ili tuweze kupatiwa mwili tuende tukazike wa Bishop Elizabeth. Na najua watu wote wamekuja wakiwa na nia moja kwa sababu ya vile ambavyo tulikuwa tumempenda dada yetu, na kwa sababu kila moja wetu amekuwa hapa kwa sababu ya hilo lengo. Wengine waliingia saa 2 asubuhi, wengine wametoka mbali Eldoret kwingineko kwa sababu ya sherehe hii. Na kulingana vile ambavyo ilivyo ni kama ya kwamba hatujapatiwa mpangilio halisi ya vile mazishi haya yatakavyokwenda. Familia haitoi mwelekeo. Tunakuwa na shida kila wakati kujibizana na kuulizana tunaenda njia gani. Kila wakati tunapiga simu tunaambiwa wamefika pale pipeline. Na hivyo basi tunaona ya kwamba hatuwezi kuweka watu hapa. Tuna mambo mengi ya kufanya. Na sio vizuri tuchukue mambo labda wakati mwingine vile ambavyo hisia zinatupeleka. Sasa inaenda kufika saa 7. Na kabla saa 7 ijafika, ninataka tupatie hiyo familia dakika 30. Kama saa 7 itagonga, kama hawajatupatia mwili, nitawaruhusu muende nyumbani. Kwa sababu hakuna vile ambavyo nitawaweka hapa paka masaa ya jioni na familia ingali tunasumbuana. Sasa hatutasumbuana zaidi ya hapo. Tutawapatia mwili sasa wakazike, na sisi sasa kama kanisa we are going to withdraw with immediate effect. We have no choice. Asanteni. Tumekuwa tukipiga simu kujua ya kwamba mahala wamefika. Tumekuwa tukiwasiliana na familia tangia siku za mwanzo wakati tulianza mkutano. Na tumekuwa tukikutana kila jioni, hii ni siku ya 11. Na kila jioni tunakuwa na mabadiliko ambao hatupati njia. Hii mazishi ilikuwa inapelekwa sijui Kantaka, sijui Kantata. Sasa Kantavu. Sasa saa hii wakakubali mazishi ikuje huku. Na wakati wanaweka hii mazishi kuwe hapa, hawatupati mwelekeo. Kwa sababu paka saa hizi tulisema mwili ukuje jana, imekuwa na mvutano. Wameruhusu mwili basi ikuje, saa hizi hawajafika paka saa hizi. Tukipiga simu tangia saa 3 ya asubuhi, wanasema mwili unakuja na uko jiani. Saa hii ni saa 7 inaenda. Sasa hatuwezi kugojea zaidi ya hapo. Ikifika saa 7 we break off. Hakuna kazi ingine.